Emmanuel. Wow. Mtoto amekuja hapa jana. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Mati natoka wapi? Jana usiku mati inaanza kutoka. Mati inaanza kutoka. Anateremusha tu mate mingi. Manuel. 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 Manuel, ona uko. Unaona nani? Inua mkono hivi. Inua mkono. Hebu achilia hii. Hebu inua mkono. Inua ta, inua yote. Inua yote mbili. Sema, sema amen. Sema amen. Sema amen. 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 Hiyo mate, huyu anaongea sasa. Kama hakuwa anasikia na anasikia na kutamuki ilikuwa ngumu kwake na anatamuka hata kama njia kama hii, utasikia leo. Haya mate yatakoma leo kwa jina la Yesu. Hautatoka mate, mjinga ndio wanatoa mate, walio watakatifu watatoa. Leo hii utapona. Unaponea hapa, haurudi kwenu maana hutanipata hapa na hutarudi ukiwa hivi. Nipe maji ya kunywa. Nipeyo kiketi ya keti hapa. Dana, enu keti uko. Angalia juu. Angalia uko. Utapona mata itatoka ya ujinga. Mata itatoka. Mtoto huyu atakuwa zuzu. Zuzu ama ni bupu? Zuzu. Na angekua wako ni wengi nili wajua wenye mapesa na utajiri wenye majumba ya kifahari lakini leo wapo tena ni wengi nili wajua wenye mapesa na utajiri wenye majumba ya kifahari lakini leo wapo tena lakini Yesu alilinda bure si kwamba nimetenda mema Yesu ila ni kwa neema yako acha nikuimbie wewe. Kuna mtoto mwingine pia kako hapa kamekonda konda tu kameishaisha. Kasijana. Ni wengi niliowajua wenye mapesa na utajiri. Lakini leo wapo tena. Jameni mngekuwa mnaombea huko tu hata huyo mtoto. Mngeitwa walioheri. Hata tukusema baba inua, hata tukuomba peke yake. Macho tu ni hivi. Hata tukuomba hata kuinua mikono peke yake. Wengi niliowajua wenye mapesa na utajiri wenye majumba ya kifahari lakini leo wapo tena. Ni wengi niliowajua wenye mapesa na utajiri wenye majumba ya kifahari lakini leo wapo tena. Lakini Yesu anilinda bure si kwamba nimetenda mema baba ila ni kwa neema yako acha nikuimbie wewe si kwamba nimetenda mema baba ila kwa neema yako acha nikuimbie wewe siku zote za maisha yangu. Ni wengi niliowajua ya mapesa na utajiri ya majumba ya kifahari lakini leo wapo tena. Ni wengi niliowajua wenye mapesa na utajiri ya majumba ya kifahari lakini leo wapo tena. Lakini mimi wanilinda bure. Oh, oh, oh.
Mtukuze Bwana kwa ajili ya watoto wako wazima pale nyumbani. Nasema mwambie tu baba asante dakika chache. Kumbuka watoto wako. Asante Yesu kwa watoto wako. Asante kwa kazi yako. Asante kwa Unajibu maombi Unajibu kwa wakati Bwana Unajibu haja ya moyo Jamani Yesu ametenda umetenda nini we Amejibu maombi we Amejibu kwa wakati Bwana Amejibu haja ya moyo Jamani Yesu amefanya ashikai kunywa tu size kunywa yote amejibu kwa wakati Bwana amejibu haja ya moyo wangu Jamani Yesu amefanya amejibu Nataka muongeleshe na mata ya toki tena Yesu wangu anaenda kumpa na narudisha afya yake na amani yake kwa jina la Yesu. Na wewe ya pale naomba usiangalia hivi nataka kumuombe. Nakwambia baba Asaya warishazi baba Yesu nena na huyo kijana. Ponya yako na ujuzi. Sema mama. Muamini amini amini tu. Amini amini tu. Amini utapata unachotaka Amini utapata unachotaka Amini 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 Aliambi Haraka haraka Amini yangapata yu Aya rudi hapa haraka Kuja raha Kuja haraka Kuja haraka Nipe microphone Kuja haraka Amini Shika hii Wacha kisamba chini Wacha kisamba Wacha hii ingine hii Ashika hii Wantu Shika hii Mbela ho Mwambia Bwana asifiwe Angalia huko inua mkono moja inua mkono Mwambia Bwana asifiwe Ambia tena Bwana asifiwe.
Ongea tena Bwana asifiwe. Ongea tena Baba Yesu. Ongea sema Bwana asifiwe. Ongea tena Bwana asifiwe. Shangilia Jehova. Hallelujah. Bado bado. Sema Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jehova pewe sifa. Amen. Yesu ainuliwe. Amen. Emmanuel. Emmanuel. Unaitwa nani? Emmanuel. Unaitwa nani? Emmanuel. Unaitwa nani? Sema Baba Yesu. Nifungue leo. Niongee zaidi. Niende shule. Niende shule. Baba. Nifungue. Leo nimepona. Ita mama. Ita kwa nguvu. Mama. Ingia ita tena. Sema mama. Sema baba. Funguka kwa roho. Mate. Ibilisi. Amonishine na. Toso ya funguliwe leo. Naonge kwa jina la Yesu. Nikibali chake leo. Atamuke. Atamuke. Hallelujah. Amen. Fanya hivi. Fanya hivi sema amen. Amen. Anaona sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Endo ukimbia hapo chini, ukimbia alafu rudi. Kimbia. Ukimbia. Kimbia hapo chini. Kimbia enda huko. Makafi kwa Yesu. Makafi kwa Yesu. Arudi tena. Ayayayayaya. Akimbia arudi tena. Ayayaya. Makafi ya juu. Endo kimbia naye. Chukua mkati. Kimbia naye wote. Kimbia. Nimechua kinacho mfuga. Kimbia. Kanyaga. Jameni wenye furaha. Unaitwa nani? Mike. Nani? Emmanuel. Unaitwa? Emmanuel. Sema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana, sema tena Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme nini kwa Jehova? Namtukuza Mungu. Mimi sina cha kusema. Lakini wewe unacho kusema? Piga Yesu makofi mazito. Emmanuel yenda uketi. Mimi sina cha kusema. Oh, hallelujah. Kweli wimbo nasema amejibu maombi. Amejibu kwa wakati wa. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu ametenda. Ametenda nini we? Amejibu maombi. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati wa. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya nini we? Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Baba. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu ametenda.